Jubilee aspirants from the Rift have embarked on a rigorous strategy to ensure that they emerge victors on the 8th of August. Victor Gale, KTN News, Baringo County. Jubilee Deputy Party Leader and Deputy President William Ruto today led Jubilee campaigns in Loitoktok, Kajiado and Makueni counties, asking Kenyans to vote for them, return them back to office to complete the work they have started doing in transforming Kenya. Na vile vile ile line ya no trash ambayo ilikuwa haileti maji, tumeweka pump ya pili huko, tuataka tusukume maji yaingie paka Loitoktok. Tuko pamoja? Mungependa kazi hii endelea ama isiendelea? Na hii kazi ni ya serikali ya Jubilee. Kwa hivyo serikali ya Jubilee endelea ama isiendelea? Hawa watu wa court, tarehe nane, wameenda nyumbani. I can assure you of that. Usiwe na maswazi. At the campaign manager ya Raila, ni ule Musalia. Alipata kura 500, 500,000. Wewe unaweza kupatia ngombe yako ati Musalia akuchungie? Alafu jiona Arusha ikiwa salama. Abana, ngombe unapatia ule kijana. Anapambana na simba. Wananchi wamechanuka, wataamua sio kwa propaganda. Wataamua wakiona ni nani, ni kundi gani, wako na mipango ya kubadilisha maisha yao. Nani hako na mipango ya kujenga barabara, ya reli, ya stima, ya maji,